Hewa ya Umhagba ilikuwa na harufu ile ile ya kiutamaduni, mchanganyiko wa pilipili na vumbi na joto kali la mchana. Harufu ambayo Kelechi alikuwa ameimisi kwa kipindi kirefu, akijaribu kuisahau. Alirudi si kwa ajili ya umaarufu wa majengo marefu ya Lagos, bali kwa utulivu wa mji wa kale wa mababu zake. Akitumia kupata kipande cha amani aliyokuwa ameipoteza. Amani aliipata, lakini pia alipata malkia. Jina lake lilikuwa Adama, maana yake mtoto mzuri. Kelechi alikuwa ameondoka Umhagba miaka 10 iliyopita, kijana mhandisi aliyekuwa na hamu ya kushinda misitu ya saluji ya magharibi. Alifanikiwa kupata kazi katika ofisi moja huko ughaibuni ambayo ilimlipa mshahara wa kununua anasa, lakini hakuweza kumpata mpenzi wa maisha yake. Alitoka kimapenzi na wanawake wengi wenye mvuto wa kifahari, lakini walikuwa ni kama upepo tu, wazuri lakini bila mizizi ya utamaduni wao. Adama kwa upande mwingine hakuwahi kuvuka mipaka ya Nigeria. Alikuwa anauza vitambaa vya hadaya vilivyopakwa rangi kwa mikono chini ya mti mkubwa wa mwembe wa zamani. Mwanga wa jua uliopenya kwenye matawi ya maembe ulianguka kwenye nywele zake za asili zenye mikunjo iliyoonekana kama mbao nyeusi iliyosuguliwa kwa mafuta. Alivaa kitenge kilichokuwa kiunoni cha bei rahisi tu, lakini namna alivyotembea kilionekana ni kama vazi la kifalme. Hakuwa mwenye kelele wala kuvuta umakini wa wanaume, lakini ukimya wake ulisikika soko zima. Kelechi alikumbuka jinsi alivyozoea kumuona akiwa msichana mdogo mwenye magoti ya kukwaluza na kicheko cha utundu. Sasa macho yake yalikuwa ya hekima ya dunia, imara na ya kweli. Alipotabasamu ilikuwa ni tabasamu lilionekana taratibu, mwanga uliofuata kwa ukali na kuangaza soko zima. Kelechi alitembea kumfuata. Ujasiri wa mwanaume aliyezunguka ughaibuni tayari ukaanza kupungua, na anajihisi sasa kama ni mvulana wa kawaida tu asiyejua nini cha kusema. Adama! Kelechi aliita, huku sauti yake ikiwa mbaya zaidi alivyokusudia. Adama alimtazama kama muuzaji ambaye amejitayarisha kumpokea mnunuzi, lakini baada ya kumgundua, macho yake yalipomtambua, tabasamu halisi likaenea usoni mwake. Kelechi, mwana mpotevu, umerudi! Akatania, lafuzi yake ya Kihigbo ikiwa kama mziki ambao Kelechi hakuweza kukumbuka amewahi kuusikia wapi. Nimerudi kwa ajili ya hali ya hewa, Kelechi alidanganya kwa upole, lakini ukweli ulikuwa umesimama mbele yake ukiangaza. Miezi 2 iliyofuata Kelechi alitumia kuvuta umakini Adama. Adama hakuvutiwa na suti zake za kizungu wala harufu ya manukato kutoka ng'ambo. Wengi walimuona Kelechi kama tajiri ambaye amehamia kwenye mji wao, lakini kwa Adama, yeye alimuona kama kijana yule wa zamani waliokuwa wakicheza naye mchezo wa kurusha mawe mtoni. Alitaka kujua kama ule wema wa ndani wa Kelechi bado unaonekana kwenye sura yake ya mafanikio. Hawakula kwenye migahawa ya kifahari, walishiriki viazi vya kuokwa na kuku wa kukaanga aliyefungwa kwenye gazeti ambalo lilitiririsha mafuta yenye rangi ya dhahabu. Hawakwenda kucheza kwenye klabu za usiku, lakini walipumzika kwenye anga pana la Kiafrika, wakisimuliana hadithi na kuelezana hofu zao, huku panzi na vyura wakitoa muziki nyuma ya sauti zao. Kelechi aligundua kuwa uzuri wa Adama ulikuwa ni msingi tu wa mvuto wake. Adama alikuwa akiendesha warsha iliyofundisha wasichana wa kijijini ufumaji wa asili na kuwapa uwezo wa kiuchumi. Alizungumza lahaja 3 za Kinigeria kwa ufasaha. Alikuwa na hadhi ya utulivu na mwenye upendo. Ni malkia wa Kiafrika, na Kelechi akatambua kuwa henzi yake haikuwa ya kiti cha dhahabu, bali nguvu ya ndani aliyokuwa nayo. Siku moja walipokuwa wakitembea kando ya mto wenye matope, hewa ikiwa nzito kwa harufu ya mimea, Kelechi akasema kwa sauti ya utulivu, "Nimesafiri kila mahali, Adama." Kelechi alikiri akirusha jiwe ndani ya maji. Paris, New York, Tokyo,
Kila nilipoenda nilitafuta mtu wa kumpa moyo wangu. Akasimama akishika mikono ya Adama, mikono iliyotiwa doa ya rangi ya indigo kutoka kwenye vitambaa vyake. Nilikutana na wanawake wazuri, lakini wote walikuwa wanatafuta kitu nje yao: sifa, mali, urembo na umaarufu. Nilikutana na wanawake wengi wazuri, lakini wote walikuwa wanatafuta kitu nje yao: sifa, mali, umaarufu. Lakini wewe Adama una utimilifu wa ndani, wewe ni wa asili. Akatulia, macho yake yakimwangalia moja kwa moja. Unavaa utamaduni wako kama taji, na huruma yako ndiyo vazi lako la kifahari. Huhitaji dunia ikwambie wewe ni nani. Macho ya Adama yakatulia, yakitambua ukweli wa maneno ya Kelechi. Unaongea kwa upole Kelechi, lakini bado wewe ni ndege, tayari kuruka muda wote ule upepo ukibadilika. Hilo ndilo lilikuwa shaka kubwa la Adama. Hofu yake ni kwamba Kelechi bado ni mwanaume wa ulimwengu, muda wote anaweza kuchoshwa na uzuri wa kienyeji alionao Adama. Kelechi akatabasamu, tabasamu halisi kuliko yote aliyowahi kutoa. Nilizunguka dunia ya Adama kwa sababu nilifikiri mafanikio upimwa kwa umbali, lakini mafanikio yangu hayana maana kama mizizi yangu haijaimarika. Na wewe ndio mzizi wangu, nanga yangu na msingi wangu wote. Taratibu Kelechi akapiga goti, hakipuuza tope lilokuwa likilowanisha suruali yake. Hakutoa pete wala almasi, bali sanduku dogo la mbao lililochongwa kwa ustadi. Adama, Kelechi alisema kwa sauti thabiti iliyojawa na upendo wa kweli ndani yake. Sitaki tena kusafiri duniani. Nataka tu kusafiri kwenye maisha pamoja na wewe. Nataka tujenge ulisi hapa hapa, mahali ambapo hewa inanukia asili yetu. Akalifungua sanduku. Ndani yake kulikuwa na mkufu wa makaa ya mawe wenye rangi nyekundu na dhahabu, alama ya kifahari na hadhi kwa watu wa nyumbani kwao. Wewe ndiye pekee ninayemuona Adama, malkia wangu wa Kiafrika, Kelechi akasema kwa sauti ya ibada ya moyo. Utakubali kuwa nguvu yangu, mwanga wangu na mke wangu? Adama hakusita. Alimsaidia kusimama kwa mikono yake laini na thabiti. Tabasamu alilompa lilikuwa la kukubali, la ushirika na la utawala wa pamoja. Ndiyo Kelechi, nong'ona. Lafudhi yake ya Kinigeria ilifanya neno hilo dogo lionekane kama kiapo kitakatifu. Harusi yao ikawa ya kihistoria, mchanganyiko wa utamaduni, furaha, fahari na fahari ya Kiafrika.